kazi wako. Unalala tu kama president wetu na unataka mimi nifanye kazi hapa kama gobo. No, not in my house. No. Washa niose hizi vyombo. Nitaziosha. Kuosha digere muone, siwezi shindwa nawe. Wewe ukiamka kwa hiyo kitanda, mtu atakula Kenya amepada. Nikaendesha dhambi. Washa nizioshe. Juu hatuwezi kuwa mimi ninaamuka natafuta na bado nakuja kufanya kazi kwa hii nyumba. Kwani mimi ni nini? Deo. Mimi ni mjinga sana. Mimi nilikosea nikazaa mtoto lakini mtoto mwenyewe ananikosea heshima. Washa nikufe ni kazi. Washa kazi niue. Rara kabisa rara. Usiamke. Ugodauga. Usiamke.